Leo siku ndani ya Madi TV. Ni kweli nimemkumbuka Mungu wangu. Kwa sababu haya niliyofanya ni mambo ya ajabu sana. Kweli kabisa. Hujakatazwa. Sawa? Na mimi nakuombea upone haraka, mdogo wangu, upone. Sio kwamba umenimisi unataka kuniona, bali nije kuwa kupendezesha ugeni wenu, sio? Hapana, usiseme hivyo mwanangu. Na uone kwamba Mungu anakupenda. Huyu kijana amekubalika na kila mtu kwenye familia. Baba yako amempokea kwa mikono miwili, yani kwa moyo wake wote. Mahabuba, Jumatatu mpaka Jumamosi, saa 1:30 usiku, ndani ya Madi TV.